Leo tukiendelea na recap na Mando, na story ya pili ni kuhusiana na tamasha la Wasafi Festival ambalo linatarajia kuanza tarehe 2, ambalo litafanyika kwenye uwanja wa Nangwanda Sijaoona. Nangwanda Sijaoona Mtwara au Mtwara pale kwa ndugu zetu wa Makonde. Listi ni kubwa sana ya wasanii. Na of course nilichopenda kwenye hii Wasafi Festival bwana, Diamond imechukua top A, yani sio top A, ni A list ya wasanii wote Tanzania unajua. Itakuwa ni bonge moja la tamasha. Of course mimi mwenyewe nitahakikisha na nishuhudia ili tuje tupate vya kuzungumza. Taliangalia wote. Ili tupate vya kuzungumza Jumatatu tu uweze. Of course nisiende sana kule. List ni kubwa sana na of course Diamond amewekeza sana mzee. Kuchukua wasanii wote hawa na kwenda kufanya tamasha na wote watalipwa na kila mmoja atafanya nini? Huo ni uwekezaji mkubwa sana. Even kwa sababu hata kama makampuni yamekuja kuwekeza kwake, hiyo ni akili pia. Kutengeneza kitu ambacho makampuni washoishaje kwake, huo ni uwekezaji mkubwa sana ambao unafanya kwa sababu wasanii wanapata kula. I think Wasafi Festival kwa sasa hivi, Wasafi Festival ndio tamasha kubwa Afrika Mashariki. Fiesta ni tamasha kongwe. Fiesta tamasha kongwe. Lakini tamasha ambalo lina mvuto kwa sasa hivi ni Wasafi Festival. Huo ndio ukweli. Tunahitaji kuwa na matamasha haya mengi. Tuna Wasafi Festival, tuna Fiesta, tuna muziki mnene ambao uko IFM. Lakini tamasha ambalo angalau lina upepo mkubwa kidogo ni hili la Wasafi Festival. Even hata wasanii wanaochukuliwa, yani wasanii wanachukuliwa wengi na ni wakubwa wote. Kwa hiyo lakini pia ni tamasha pekee linalosimamiwa na msanii. Elewa hapo. Wasafi Festival ndio tamasha pekee linalosimamiwa na msanii wa muziki. Utata ni mkubwa sana linapokuja tamasha linasimamiwa na msanii. Kwa sababu wasanii unakuta wana upinzani, hivyo atamchukua fulani yani msanii anajaribu kuwa mwekezaji, kuwa mdau, anaanzisha tamasha. Nilisikia kauli ya Diamond jana anasema, aliulizwa unatamani kuona performance ya msanii gani? Anasema yani mimi natamani kuona performance ya wasanii wote kwa sababu wasanii wote ni full package yani. Mimi natamani nikae tu niangalie show zao, ni enjoy tu. Yani msanii ana enjoy, anafurahi kuona wasanii wenzake wanafanya burudani kwenye tamasha lake, lakini anaingiza hela na yeye na anawalipa. Naelewa. Kwa hiyo nahisi tunahitaji matamasha mengi sana. Mimi kinacholipa utofauti tamasha la Wasafi Festival linasimamiwa na msanii, limeanzishwa na msanii wa muziki wa Bongo Flava. Hiyo ndio tofauti ya Wasafi Festival na matamasha mengine. Matamasha mengine mwaga yanaanzishwa na makampuni pamoja na media. Lakini hili limeanzishwa na msanii ambaye ndio mmiliki wa media, lakini pia alianzisha before hata ya media yake. Hiyo ndio utofauti wa Wasafi Festival na matamasha mengine. Kitu kingine ambacho ni interested sana na hili tamasha la Wasafi Festival ni kwamba yani msanii anachukua wasanii wote. Kwa kweli mimi baada ya kuona list ya wasanii kina Darasa, kina nani, unajua vilishawahi kuzungumzwa nyuma sana kwamba Diamond ana tofauti na Darasa, Diamond sio ana tofauti na nani, Diamond sio kamkazia Mario, Diamond sio kafanya nini, lakini baadaye baada ya kuona ile list nikakuta wale wasanii ambao watu walikuwa wanaona Diamond ana tofauti nao wapo. Nikasema man, of course wasanii wanachotakiwa kuanza ni kusupport hivi vitu. Hivi vitu ndio vya. Huenda wewe usifaidike leo, lakini muziki wako na wasanii wenzako wakafaidika. Lakini kesho na kesho kuto utakuwa na familia inaweza kanufaika. Unaweza kupata mtoto ambaye ni msanii akaja kunufaika na hili tamasha. Kwa hiyo wasanii wanatakiwa walisupport sana tamasha la msanii mwenzao kwa sababu ametoka pia chini yeye kama wao na kuanzisha tamasha lake. Yani hicho ni kitu cha msingi sana. Kwa hiyo tamasha la Wasafi Festival lina utofauti mkubwa sana na matamasha mengine kwa sababu limeanzishwa na mtu ambaye yupo kwenye hiyo tasnia. Unaelewa? Na msanii akianzisha kitu wasanii wengi wako wanasema huyu bwana sasa mimi najaribu kuwaza wasanii walivyo umewahandle, maana wasanii wote wale wamelipwa. Kama wasanii wamelipwa, unajaribu kuangalia msanii yeye amekuwa na roho ya namna gani. Yani yeye anawaza zaidi tasnia. Hajiwazii yeye kwamba mimi Diamond na tamasha langu mimi nenda na wanangu tunaua. Anaiwazia tasnia kwa sababu pia wasanii wanapata chakula kupitia hilo tamasha. Wasanii wanalipwa, wasanii wanakutana na mashabiki zao. Nilishawahi kuzungumza nyuma faida za haya matamasha. Matamasha yanawafanya wasanii kwanza wapate exposure, kukutana na wasanii tofauti, lakini pia wasanii kukutana na mashabiki zao, lakini pia wasanii kujua mashabiki wanataka nini. Lakini pia kujua namna mashabiki wanavyomkubali. Lakini pia kujua namna nyimbo gani zinapendwa na mashabiki na yeye aweze kucheza pale pale kwenye aina ile ile ya nyimbo. Kwa hiyo Wasafi Festival nahisi imekuja kuleta mapinduzi fulani kwenye upande wa sanaa. Hata wasanii waamini, kumbe hata msanii una uwezo wa kuanzisha tamasha likawa kubwa na likafanya vizuri. Kwa Diamond ameplay kama mwekezaji, Diamond ameplay kama msanii, Diamond ameplay kama mkurugenzi wa media. Kwa hiyo pale ameenda kwenye vitengo, ameenda akiwa na bendera, akiwa na picha ya sura nyingi sana. Kwa sharo sana kwa Diamond, kwa sababu pia unaikuza tasnia yetu. Kwa sababu hili tamasha pia linapokuwa nafanyika linaonekana sehemu nyingi sana. So ndio tamasha nimesema currently sasa hivi ndio tamasha lenye mvuto Tanzania na Afrika Mashariki. Watu wengi wanalifuatilia sana. Sio kwamba sisemi kwamba Fiesta ni tamasha dogo au nini. Fiesta ni tamasha kongwe ambalo pia limewazalisha kina Diamond. Hiyo Fiesta, hakuna Diamond wamezalishwa na kina Fiesta na nini. Lakini Diamond amekuja kuanzisha tamasha pia ambalo limekuja kukompiti. Watu wasiwe personal sana, wasiwe na jealous. Watu wachukulie positive kwenye tasnia kama inakuza tasnia yetu. Watu wasiende Diamond alileta Wasafi Festival kuja kukompiti na Fiesta. Huwezi kuwa wewe peke yako. Yani huwezi kuwa mdau peke yako eti wewe ndio role kila kitu. Yanatakiwa yawe mengi ili upinzani uwe mkubwa. Tunatakiwa kuyaona yawe mengi, aidha yatoke kwa wasanii wenyewe au wadau waanzishe matamasha yawe hivi mengi, kwa sababu inakuwa na cycle ya kutengeneza pesa. Media pia zinapata content, wasanii wanaishi, makampuni pia yanapata fursa ya kutangaza bidhaa zao zinapotembelea mikoani na vitu kama hivyo. Unaelewa, mashabiki pia wanapata burudani, tasnia inakuwa, you understand, uwekezaji unaongezeka, serikali inaingiza kipato. Kwa hiyo matamasha yakiwa mengi, faida inakuwa kubwa zaidi katika kila engo. Faida haiendi kwa Diamond peke yake. Faida haiendi Clouds kwenye Fiesta peke yake. Faida haiendi IFM kwenye muziki mnene peke yake. Cycle kubwa sana inanufaika na matamasha. Nimeona jana makampuni yalivyokuwa yanafanya kazi kule Mtwara. Yani unaona, yes, yani ni kweli kuna jambo linafanyika kubwa, watu wamechangamka. Yani tasnia inachangamka. Kwa hiyo matamasha yana faida kubwa sana. Iwe imeanzisha Diamond, awe kaanzisha Clouds, awe kaanzisha IFM, iwe imeanzisha Bongo 5, iwe imeanzisha Millard, awe kaanzisha Sweet SNS, awe kaanzisha Samisago, awe kaanzisha nani, yoyote yule, matamasha yana faida kubwa sana. Watu wasiwe na jealous kwamba tamasha fulani limekuja kuja kuua tamasha fulani. Huwezi kuwa peke yako. Huwezi, hata Diamond mwenyewe anajua kabisa litakuja tamasha lingine, litakuja kukompiti na hili, litafanya vizuri. Kwa hiyo matamasha yakiongezeka hivi, ni wasanii wananufaika. Muziki unatangazwa. Muziki unatangazwa vipi? Watu wengi wanafuatilia hizi channel, hizi digital platforms zinaonekana sehemu nyingi sana. Kama sisi tunavyofuatilia matamasha ya Nigeria, ya Ghana, ya South Africa, ya wapi, hata wao wanafuatilia matamasha yetu, wanafuatilia matukio yetu, wanafuatilia wasanii wetu, wanafuatilia matukio yanayoendelea Tanzania, wanafuatilia muziki wetu. Unaona hii issue ya Calypso John, wasanii wa Tanzania imeroll hapa Kenya na Tanzania peke yake. Imeonekana mpaka Nigeria, Afrika Kusini, Misri, wapi, kila kona, Marekani, Uingereza, Ufaransa, wapi, imeonekana. Kwa sababu hizi platforms zinafika mbali sana. Sasa hizi ni fursa za watu kupata pesa. Ajira pia. Ajira, nimeona pia Wasafi umeanzisha Wasafi Beti, wanacheza mashindano. Imagine watu wanalipwa milioni 5, milioni ngapi wanapewa zawadi. Wangezipata vipi? Kwa hiyo hivi vitu vina faida kubwa sana. Nimeona watu wanadiscuss, imekuja kuua hivi. No. Tusiwe na hizo perception. Tusiwe na hizo fikra kwamba kitu fulani, mtu akianzisha kitu fulani kwa sababu kinafanana na cha kwako basi anakuja kuua cha kwako. Shout out sana kwa makampuni, media organizations zote ambazo zinaanzisha matamasha, kwa sababu yana faida kubwa sana kwenye tasnia, yana faida kubwa sana kwenye serikali yetu, yana faida kubwa sana kwenye media, yana faida kubwa sana kwa wananchi na mashabiki. Kwa sharo sana kwa Diamond, sharo sana kwa Clouds FM, sharo sana kwa IFM na muziki mnene. Sharo sana kwa watu wote ambao wana matamasha, ambao wasanii wanaingiza kipato, kwa sababu yana faida kubwa sana kwa taifa letu. Muziki unatangazwa, wazee wangu. Mimi ni Twelman, Pablo Escobar, nyuma kamera ni Samir, tutane siku ya Jumatatu.